Nyuma ya muda tuliwahi kuwa na Haruna Moshiboban, mwandaji wa makala haya ni Shavi Nandez Alcantara, na msimuliaji wako ni mimi Kefasika, Kefasiki Akrobatiki. Simba wanaye Kletus Chota Chama kwenye eneo la kiungo mshambuliaji. Chama ni fundi wa mpira kweli kweli, anafanya kila kitu kwenye eneo lile, anatimiza majukumu vyema akiwa kama kiungo mshambuliaji. Tokea siku ya kwanza akiwa amevalia jezi ya Simba, alianza kuimbwa kwa ufundi wake, aliyoyafanya ni makubwa. Aliondoka lakini amerudi kwenye kiungo mshambuliaji. Yeye ni mwalimu mzuri, achana na mwamba wa Lusaka kabisa. Zamani Simba waliwahi kuwa na kiungo mshambuliaji, mwanadamu yule alikuwa fundi, hakuwa anatokea Zambia, Ghana, Nigeria au Mali. Alikuwa ni Mnyamwezi mmoja kutokea Tabora, yani alikuwa Mtanzania tu. Alifahamika kama Haruna Moshi. Miguu yake ilikuwa na ufundi ambao sitaweza kuelezea nikamaliza. Kwenye eneo la kiungo alipageuza kama nyumbani kwake. Utake nini Haruna Moshi asifanye? Uwezo wake wa kuunganisha timu ulikuwa mkubwa sana. Pasi zake za kubembeleza kwa washambuliaji, ile ball control, kufunga mabao, vyote hivyo vikafanya apewe jina la Boban. Unamfahamu Boban? Ukifika pale Italia, Waitaliano wenyewe walikuwa wanamuita Koresha ni maestro, ni von Miliboban, fundi mmoja wa Koresha kwenye dimba la kati. Alichafua sana. Ni yeye aliongoza Koresha kumaliza nafasi ya tatu pale Ufaransa wakati wa kombe la dunia mwaka 1998. Haruna Moshi Boban aliingia kwenye ile Simba tamu ya Olimboka Makingwe VCD, Joseph Kaniki Golota, Juma Kaseja, ni 2004 hiyo. Haruna alijua kunyanyua watu majukwani kwa ufundi wake mkubwa. Mpira ulitumwa kila uliofika kwenye miguu ya Haruna. Akili yake ilijua nini cha kufanya kabla ya kupokea mpira. Kupoteza mpira haikuwa rahisi. Haruna alikuwa kiungo kweli. Nyuma ya muda, Simba walikuwa na Chama wao tayari. Gefo IA ya Sweden hawakusita kumsajili Haruna. Kutokana na ufundi miguuni mwake, inawezekana angefanya makubwa kabla ya hao kina Samata, lakini haikuwa hivyo. Akarejea nchini kwenye Simba ile yenye mapafu ya Patrick Mutesa Mafisango, juu yake kuna Afande Mwinyi Kazimoto. Haruna alikuwa kioo cha Simba. Wakina Emmanuel Anodi Okwi, Uhuru Suleimani Mwambungu na kina Felix Sunzu, kazi zao ilikuwa ni kuweka mpira wavuni tu. Muda umetukimbia. Tuliwahi kuwa na Haruna Moshi Boban. Mwandaji wa makala haya ni Shavi Hernandez Alcantara, ambaye Instagram anapatikana kama jyara_shavihernandez, na kusimuliwa kwako na mimi Kefasika, Kefasiki Acrobatic.